tunajua vile kuflash wa kukatisha lugha. Eh, imetaibisha yake. Hai, watu wanasema hiyo vipi imetaibisha bwana? Eh, vile imetaibisha, imekula mali sio yake. Sasa unasema jirma waende zake? Jirma waende zake. Eh. Ritaya kwa nguvu kama bana atakula risasi. Aki kwa nguvu. Serikali yafaya mwizi batiwa redu mu. Aye. Akula. Akula suku. Eh. Tunafaya marfuq tunawekea lasa. Aye. Serikali yafaya. Wakati fai ilikuwa na